Arambe, UDA. Basi sisi tumekuja sehemu hii na asanteni sana kwa makaribisho yenu. Sisi tunawapenda nyinyi watu wa Embu. Tunajua kwamba kwa Kenya mzima hakuna county ina support hustler kuliko Embu. Na sisi tunataka kuwaambia tunawapenda sana. Tunasimama na nyinyi. Na sisi tunataka kuwapatia assurance moja kama watu wa Kenya. Mimi nikiwa mmoja ya maseneta katika seneti ya Kenya, tumeamua mwaka huu na ni mwezi ujao tukipitisha bajeti ya mwaka huu ili itekelezwe kutoka mwezi wa sita, ya kwamba 35% ya pesa lazima iende kwa counties ndio isaidie katika uchumi ya taifa hili kutoka chini kwenda juu. Nataka nipatie ilani ndugu zetu wale wanasimamia bajeti, aswa wale wa Azimio, tunawaamulika sana. Kama mtaweka pesa kwa county 35%, tutajua kwamba nyinyi ni matapeli, mulitaka kutumia BBI kwa siasa, hamkuwa na nia ya kuhakikisha mwananchi wa kawaida amefaidika. Watu wa Embu tuko pamoja. Watu wa Embu mtachagua seneta wa Azla. Mtachagulia sisi seneta wa Azla. Ndio mimi nikuja nifanya kazi na yeye. Nisukume mambo ya maendeleo kuja chini. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya. Niko na mrembo wenu hapa anaitwa Cecily. Asante. Asante, asante. Asante sana. Thank you very much. Very much. Thank you. Ando wake kuma asante. Asante. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Moya